after he has done so very much. For he has done so very much. He's done so much for you. What? What? To Jehovah. This song with me. Please, everybody, stand and help me welcome Travis Green, everybody. So much for me, I cannot tell it all. Wasema Kiswahili wote nafikiri na wakongomani wanaosikia Kiswahili na wale walio Afrika Mashariki na ya kati. Ninawakaribisheni sana katika kipindi changu hiki cha jioni ya leo. Walio saha za Afrika nafikiri imekuwa kama vile saa 12, wengine saa 1, wengine saa 2. Nina ujumbe mfupi na wa muhimu sana kuhusu na ushindi wa Kongo. Nataka kuzungumza kitu kimoja cha muhimu sana ambacho nilihitaji mnifuate na mnisikilize. Hii ni sauti ya Dr. Mlongecha. Nina ujumbe wa muhimu ambao nimeweka alive. Ningetamani kama kuna rafiki yako yoyote mahali popote alipo, ingekuwa vizuri mwalike aje afuate ujumbe huu ambao utasaidia. Na ukiweka comment sitaweza kujibu kwa sababu nitakuwa nina vitabu ninasoma.
kwa hiyo sitakuwa na labda nitajibu comment zenu baadaye. Nisamehe kwa sauti yangu inakera kidogo kwa sababu nina ile cold. Na wanasema kifaransa rime mafua nafikiri kwa Kiswahili. Ndio inanisumbua kidogo. Mtanisamehe kwa hilo. Sasa ninataka kuzungumza kitu kimoja cha muhimu kwa wale wanaonifuata alive. Ninataka kuzungumzia kitu cha muhimu kuhusu umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kama taifa limegawanyika, hilo taifa halina nguvu. Sasa ninataka nisome huo mstari katika Biblia. Ninayo Biblia Kiswahili lakini kwa muda mrefu sana siisomi, na kama nitakuwa nasoma kwa makosa mtaniambia. Na nitasoma katika mstari wa Mark. Napenda huu mstari sana. Ni katika mstari ambao ninayoipenda Mark, Marko wanasema hii kwa Kiswahili, ya Kiswahili wanasema Marko sura ya 3 na kuanzia mstari wake wa 24 na 25 inasema hivi: na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Nikisoma Biblia ya Kifaransa huo mstari inasema hivi, inasema hivi: si un royaume est divisé contre lui-même, ce royaume ne peut subsister. Et si une maison est divisée contre elle-même, cette maison ne peut subsister. Ninapozungumzia haya ni mambo ya muhimu sana kulingana na kitabu cha Mungu. Kwa sababu walio wengi ni Wakristo, na kama kwa sababu walio wengi ni Wakristo, nitazungumzia jambo hili. Sasa ukiangalia kwa Biblia Kiingereza inasema hivi: if a kingdom is divided against itself, that kingdom cannot stand. And if a house is divided against itself, that house cannot stand. Sasa, Biblia ni kitabu cha Mungu. Mungu ni aliyeumba mwanadamu, anajua umuhimu wa umoja. Ushindi wa Kongo na udhaifu wa Kongo tulio nao sasa hivi ni kwa ajili ya madivisio. Kuanzia Mubeleji wakati wa Yobordi, avant l'independance, même après l'independance, Kongo imeishi katika madivisio mengi, na kupitia hayo madivisio imefanya adui aprofite. Hata kabila na kabila, kabila kwa kabila lingine wanachafuana, wanajaribu kuonyesha kwamba huyu si wa kweli, huyu yuko hivi. Na hiyo imefanya Kongo kuwa na udhaifu ambao imeleta magonjwa. Wakongomani, mnaposikia kwamba mkongomani ameuawa au wa maadui wale wenye kutawala nchi yetu sasa hivi, maadui force étrangère iko pale wanakuja kukaa, wakongomani wanasikia mabaya, tufanye hivi tufanye hivi. Tuko tayari kupigana, lakini hatuko tayari kujenga misingi. Hatuko tayari kujenga misingi. Taifa kama limegawanyika, taifa hilo halina nguvu. Ni udhaifu kabisa. Ndio Mungu anasema katika kitabu chake, taifa, nyumba ikiwa divize. Wakati wa kabila nilikwenda Kongo wakati fulani na nilihubiri hii message katika TV, walinifunga, wakasema kwamba unaleta message mbaya katika nchi, wakanifunga. Lakini hawakuweza, nilitoka tena. Kwa sababu Umarekani iliingilia kati kwa kufungwa kwangu. Na wakasema msimuo huyo mtu mwachi, na wakaniacha. Ndio maana nataka kuzungumzia kwamba nyumba kwanza, twende ufalme. Ufalme kama umegawanyika hauwezi kusimama. Hata mfanye nini hamwezi kusimama. Na siri ya nyumba, nyumba unayokaa
mama na watoto na baba hawasikilizani, hiyo nyumba haiwezi kuwa na nguvu. Hiyo nyumba inakuwa dhaifu. Haina uwezo. Adui ataiharibu. Na ndio maana Biblia katika kitabu cha Yohana 10 na sura 10 mstari wa 10 nasema shetani ni mwizi, ni mharibifu. Yeye anaibaga. Wandugu zangu, siko hapa kujibu wajinga. Nyerere alisema kitu kimoja ni hivi. Nampenda sana Nyerere. Napenda Nelson Mandela quote zake. Napenda quote za Lincoln wa Marekani. Napenda kuna quote nyingi nazozipenda sana. Nyerere alisema quote yake moja hivi. Nyerere alisema hivi: kuna mpumbavu na mjinga. Mpumbavu hata muelimishi, hata upige fimbo, hataelewa. Lakini mjinga ukimuelewesha anaweza kugeuka, anaweza kusaidia taifa. Kwa hiyo kuna wajinga na kuna wapumbavu. Kuna wapumbavu ambao wametuma ujio zao kuzungumza kwa ajili ya Dr. Mlongecha. Hizo sitazungumza kwa sababu ni wapumbavu. Mjinga angeniupigia simu, bwana sielewi hii jambo namna gani. Watu wanazungumza para emotion. Kwa hiyo watu kama hao siwezi kuwafuatilia kwa sababu is not my level. Ce n'est pas mon niveau. Ukiwa kiongozi unaweza kutukanwa na watu hata wasiokufaa. Hiyo unakubali tu. Kwa hiyo sina sababu ya kujibu watu kama hao. Mikutano ambayo nimeifanya Marekani, nimeifanya mahala fulani, watu wenyewe wanashuhudia, wanajua ukweli uko wapi. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi sina nafasi ya kuvijibu. Naona kama ni ujinga. Na Wafaransa wanasema hivi. Wafaransa wanasema hivi: kama mtu anasema upumbavu na unamjibu, na wewe umekuwa mpumbavu. Kwa hiyo sina sababu kujibu mpumbavu. Niko hapa kwenda na watu wanazungumza kwa ajili ya maendeleo. Nelson Mandela wakati alipokuwa anapigana vita vyake kwa kuokoa Afrika Kusini alikuwa anasema hivi kwa Kiingereza: nani yuko na mimi? Who is with me? Kwa sababu ANC nao walianza hivyo vita ya ukabila, ya kupigana, hafai, nani, akwe president, nani. Sasa Mandela alisema neno moja, who is with me? Ninatuma ujumbe hapa, who is with me? Nani yuko pamoja nami? Kwa kuokoa Kongo, nani yuko pamoja nami? Yule aliye pamoja nami, tutaungana, tutakwenda. Na hizo kelele hazitanifanya mimi nirudi nyuma. Ninajijua mimi ni nani, na ninyi wote mnanijua, mnanifahamu. Sasa ujumbe nilio nao ni ujumbe wa umoja. Hatuwezi kuokoa nchi ya Kongo kama hakuna umoja. Kitabu cha Mungu kinazungumzia kama nyumba imegeuka yenyewe, hiyo nyumba imefitinika yenyewe, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Niambie kitu kimoja, kuna mambo mengine tuwezi kutoa siri au kumwaga mchele nje. Kuna watu ndugu zetu wenyewe wa Kongomani wanaotumika, wanaofanya kazi na force étrangère. Hata Afrika Kusini wakati wa Mandela ilikuwa hivyo. Mandela anapiganisha, lakini kulikuwa wengine wa South African walienda upande wa wazungu kuwapatia information. Na ndio wale wanaitwa kwa Kifaransa wa traître. Hata hivi tuko Kongo, kuna force étrangère, force d'occupation. Kuna ndugu zetu, hata ndugu zetu wengine wabembe wako ndani. Wanafanya kazi, wanafanya hizo kazi. Sasa hao ndugu zangu walio katika watretre watakosaje kunitukana? Watatuma hela kwa ndugu zao wengine. Kama ndugu yake yuko Kinshasa na yeye yuko Ufaransa au yeye yuko Marekani, mdogo wake au mjomba wake, atafanya nini? Atafanya audio za namna hiyo kumchafua Dr. Mlongecha? Hiyo haitaniingia mimi. Nimeingia katika mapambano haya, ninajua maana yake na umuhimu wake. Nilizaliwa mshindi na ninaendelea kushinda kwa sababu mimi sijashindwa. I never fail, always win. Je n'ai jamais échoué. Et je suis vainqueur à tout moment. C'est ce que je dis. C'est nambio kweli, mimi sijashindwa bado. Kila kitu huwa ninafanya tangu nizaliwe. Win. I never fail. Na haya tunayoyafanya mapinduzi kubadilisha Kongo,
nchi yetu inakwenda kubadilika. Lakini ninachoomba watoto wa Kongomani, tuwe na umoja. Hakuna sababu ya kupigana. Hakuna sababu ya kutupiana mawe. Lakini wanasema kwamba mti wa maembe wenye kuzaa matunda mengi, huo mti utakuwa na teso na watoto kutupa mawe. Sasa watu wanasema Dr. Mlongecha yuko hivi, yuko hivi, wanaona mimi ni wa muhimu. Na wananifanyia commission na wananifanyia publicity. Kuna wengine wakamata picha zangu, wanasema Mlongecha amesema hivi. Kuna wengine wanakamata picha zangu, sio mimi nimefanya. Kwa hiyo ninawatazarisha wote wanaofuata katika video hii na sauti hii, unapoona picha nyingine wamesema Dr. Mlongecha amesema, sio mimi. Mimi ni mwana mapinduzi halali. Ninapiganisha na nitabadilisha nchi ya Kongo, na Kongo itabadilika. Baba yangu mimi amefanya kazi na mzee Roland Désiré Kabila miaka 32 ubi 33 za pale Kigoma, Tanzania. Ndio amefanya mapinduzi yao. Mimi ni mtoto wa mfanya mapinduzi. Pamoja na General Baba Sikatenda yuko Kinshasa. Babu General Lwecha alishakufa. Wamewatusi matusi ya kila aina. Watu wachawa, watu wa hivi. Sasa siku moja mzee General Lwecha alipofika Kinshasa, alikumbuka hayo maneno walipokuwa natukana watu wachawa, watu wa kusoma hivi na hivi, kwenda porini tu. Sasa walipoona pale intercontinentale watu wanaleta file zao wapatie makazi, alisema si hao watu walitutukana tukana hao. Tena wanakuja sisi tuwape makazi. Achana nao. Ninawaambia director wa ANEL wa kwanza ambaye wameingia kwenye mamlaka ni mimi, nilikuwa na dossier yake mkononi. Hakukuwa mbembe pana. Kwa sababu wazee waliingia walikuwa na ile hasira. Wakaprefere kuwapatia makabila mengine maposti ya kilo kushinda ndugu zetu. Kwa hiyo mimi Mlongecha sio hivyo. Tutafika Kinshasa. Nitafanya kazi na wote. Kama mtu mmoja yuko katika ignorance, mwache katika ignorance yake. Wakati tunashinda, ataelewa nini tunafanya. Na sifanye kazi kutafuta appreciation ya watu hapana. Sifanye kazi kutafuta watu wanipigie mikono. Na ninafanya hii kazi, hakuna mtu alishanipa hata dola moja au euro, hakuna. Nafanya hii kazi, ninasafiri mahali pote na kwenda kwa nauli yangu mwenyewe, kwa pesa zangu mwenyewe. Hiyo sio kujidai. Wale wasiojua, nenda kwenye mitandao uulize mwenye kuwa na diploma ya PhD au doktora kwa Amerika analipwa ngapi. Sasa ndio utaanza kujifunza mshahara wangu ni ngapi, pesa napata. Kwa hiyo mimi kipindi cha umaskini nilikuja kupita. Ninachokifanya nataka kusaidia ndugu zangu. Nimefika nafasi ya ila kufurahia maisha. Hilo wanasema Kiingereza enjoy life. Kufurahia maisha, nimefika hiyo nafasi. Naweza kwenda Italy, ninaweza kwenda Urusi na kaa kwenye hoteli, kwenye beach niko na kula na kunywa. Hiyo nafasi imeshaipita. Lakini sina amani kama ukisoma kitabu cha Esther. Furaha gani ulio nayo na ndugu zako wanateswa? Sina amani. Wakati ninaona Kongo yangu inakosa amani. Sina hiyo amani. Ninakiri mimi si mjinga. Kwa hiyo ninawaomba watoto wa Kongo, hakuna kitu kitatusaidia bila kuwa na umoja. Tukiangalia kitabu cha Mungu, kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema hivi. Wakati wa mnara wa Babeli, kama wewe ni mchungaji unaweza kusoma, au kama unasomaga unasoma. Sina hapa kuwapatia mistari mingi, lakini tutawapatia michache tu. Mungu alisema neno moja hivi. Mungu anasema hivi. Walipojenga mnara wa Babeli, kwa sababu Mungu alitoa order ya kusema nendeni duniani pote, mzae, mkachaze dunia. Lakini watu hawakupenda hivyo. Watu walipenda kujenga ile wanaita Tour de Babeli, mnara wa Babeli. Sasa watu walipoanza kujenga, Mungu alisema hivi mbinguni, Mungu wa mbinguni. Mungu, ninaposoma mstari huo, ni mwanzo wangu kuona Mungu anaogopa mwanadamu. Mungu waogopi, lakini hiyo siku Mungu aliogopa mwanadamu. Na Mungu akaona kwamba mtu ana nguvu nyingi. Ninapomsoma mstari anasema, kwa nini Mungu anaweza kusema hivi? Mwenye mamlaka na kila kitu, ni kama aliogopa mwanadamu. Mungu akasema hivi. Hawa watu
wakiendelea kuwa umoja, katika umoja, kila kitu wanacho kifanya, wataweza na hakuna atakaye wazuia. Mungu, Mungu ni hatari. Ninaposoma hivyo, ninashangaa kuona Mungu wa mbinguni anaogopa umoja. Akasema kabla hawajafanya hivyo, hacha tushuke tuwasambaze. Mungu wa mbinguni anasema tukiwaacha wakiwa katika umoja, watafanya lolote wanaloliweza, na hakuna atakaye washinda, na hakuna atakaye wazuia. Mungu anasema hakuna atakaye wazuia. Sasa ina maana yeye Mungu yuko wapi anaposema hivyo? Wafaransa walisema umoja ni nguvu. J'appelle à l'unité nationale. Ninawaita katika umoja. Leo hii mnasikia kwamba kuna hakuwa ma movement nyingine zinasema ma movement za balkanisation, watu wametoa declaration zao, wanasema watu wa west kula watu saidi yake kwa sababu hivi hivi tubalkanize huku kwetu na sisi tujipange. Ni kwa ajili ya gani? Kukosa ule umoja. Kulikuwa rais mmoja katika Kongo ambaye alifanya objectif yake ilikuwa unité au union nationale, alikuwa Mobutu. Na baada ya Mobutu tribalisme imeingia. Hata mzee Laurent Désiré Kabila alipoingia ku pouvoir, alisahau waliomtia pale. Alitusahau sisi ambao tumekaa naye porini 32 ans. Na ndio kosa la Wabembe hilo. Wabembe wanapendaga kusutenire mtu mwingine wa kabila lingine, lakini ndugu yao hawapendaga kusutenire. Acha niseme hii publicly. Kwa sababu watu wengine wananisema publicly. Kama mngejua mimi ni mzuri, kwa nini msinitetee? Kwa nini msiseme? Kwa nini msimkemee huyu anayesema ujinga au wanaosema ujinga kunitukana mimi ambaye ninasaidia ndugu zangu? Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ukiangalia hivi mzee Rwanda, mzee Honoré Rwanda, baadhi yake iko wapi? Iko Equateur. Huyo Fayulu iko wapi? Mnajua wenyewe. Bandundu. Huyu tunaita Felix ni wapi? Kasai. Sasa mlongecha mtoto wenu tena mnampiga mama. Sikatai. Niko tayari kwa kazi hii. Yesu mwenyewe wa mbingu. Biblia inasema nilikuja kwa walio wangu walinikataa. Lakini wale walionipokea niliwapa uwezo wa kuitwa watoto wa Mungu. Si ajabu sana ndugu zangu wanikataa. Nina moyo wa kuwapenda. Ninawasaidia. Ninaendelea kusaidia wale waliokuja Marekani, wanaokuja Marekani mpaka leo. Naendelea kusaidia, wananipigia simu. Usifanye hivyo, fanya hivi, fanya hivi. Naendelea kusaidia. Mikono yangu inaendelea kuwa wazi. Wale watakaohitaji msaada wangu. Watu wananiita pahali pote duniani. Natoa msaada wangu kwa kusaidia. Si pesa tu kusaidia mtu. Ni zahali nilizaliwa, baba aliniita mlongecha. Baba alinipanga jina mlongecha baada ya kuona achoza wangu akisema wewe uko mlongecha kwa sababu napendaka watu sana. Sipendagi kuona watu wanateswa. Ndugu zangu ninawaomba katika unité nationale itatusaidia kushinda hivi vita. Kuko ma distraction. Distraction ndio watu wanaendelea kufuatilia. Mtu akisema kaneno fulani watu wanafuatilia vitu visivyo na maana. Inchi iko inakwenda. Naomba ndugu zangu. Nawaomba tuwe umoja. Adui anapigana katika umoja. Tujifunze adui wanavyofanya. Maadui wanachanga hela. Mnajua hiyo. Za kutuua sisi. Na watoi maaudio ya kutukana watu wao. Aweze kuona maaudio wanatukana lidere wao. Kama mifama kosa wanampigia stream. Ewa anatufurahi hali hiyo. Nilikutana na Wanyarwanda mahala fulani katika ofisi fulani, tunafanya presentation fulani. Wakasema, mlongecha, unaona Wanyarwanda ni nawapendaga sana. Mnyarwanda anachika na wewe hata kuonyesha wewe ni adui. Anachika na mpaka leo niko nacheka na wao. Na tunachekaka. Mlongecha huko wewe peke hautafanya kitu. Tunabayua. Hautafanya kitu, sisi tuko mingi mlongecha. Tuko fasi yote. Acha makelele yako, hautafanya kitu.
Bana niambia nacheka. Mimi niliwambia kitu kimoja nisema, niko mimi mwenyewe ni kweli. Lakini mjue, Martin Luther King Umarekani alikuwa mtu mmoja. Leo kama ninyi watu weusi, mnapata nafasi kuja Umarekani. Kwa sababu mtu mmoja alisimama. Kusimama haitaji watu maelfu hapana. Inahitaji mtu mmoja mwenye kuwa na maobjective. Mtu mmoja mwenye hawezi kubadilisha mawazo yake. Mtu mmoja mwenye hawezi kuwa dekuraje. General mmoja Amerikani sema hivi. Kama objective zangu ni nzuri na plan yangu ni nzuri, imani yangu itasimama na itashinda. Sasa plan iliyo nayo mimi ni nzuri, na imani yangu na kuraje yangu iko nzuri, Kongo itabadilika. Kongo itabadilika. Ninauliza swali, who is with me? Ni nani aliye pamoja nami? Ninaomba yule aliye pamoja nami ungana nami. Tuwe wawili watatu, tufanye kazi hii. Tuache distraction, inchi siende. Ninarudia tena katika kitabu cha Mungu. Kuna wakati wa mfalme Saul. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 inasema Daudi awaangamiza wa Amaleki. Na ukisoma Wafalme hiyo hiyo wa Samueli wa kwanza sura 29 inasema kwamba Wafilisti wamkataa Daudi. Wakati Daudi alipokuwa na matatizo na mfalme Saul. Mfalme Saul hakumpenda Daudi. Kwa sababu gani? Alijihisi kwamba mtu anayeweza kuchukua madaraka haya ni Daudi, si mtu mwingine. Sasa nataka nikuambie hivi, kile unachokiogopa ndicho kile kitakachotokea. Kama unaogopa mlongecha, tufanye hivi asikamate hiki kitu, mimi nitakikamata kwa ajili ya uoga wenu na wivu wenu. Wivu utaenda mahala popote. Maisha sio hivyo. Jifunze kwangu. Yesu anasema mjifunze kwangu mimi. Kama unaona kwa mlongecha kuna kitu kimoja kinatoa sikse, jifunze ufanye vya mzuri kushinda. Hiyo ndio itafanya familia kuendelea. Hapana kupiga vita kile nimefanya, ila accomplishment nimefanya. Iko baraka kwa taifa la watu wa Fizi kuona mtoto kama mimi. Iko baraka. Iko baraka kwa Wakongomani kuona mtoto kama Dr. Mlongechi. Iko baraka kwangu mimi, Dr. Mkwege anaenda kupewa Prix de la Paix mudunia nzima. Si watu wa Bukavu tulisikia fieri. Ba West Africa na ba Afrika mingine bali furai. Bali tembea mubarabara kusikia. Habeku wa Kongole bali furai. Ispokuwa tu wa Kongole wa kusima wa kufuraiya. Hata Mkwege wangepasha kufanya hata monima kwa ajili ya Mkwege. Lakini kwa ajili ya wivu na inyogase ni nani yule? Ndiyo hivyo. Hatutaendelea hivyo. Tunapashwa kuwa na esprit ya encouragement. Mnazaa mtoto nafanya kitu kidogo, mpatia encouragement ndio ataendelea. Hapana kwanza kumpiga mawe. Nilisema kwa audio yangu ya kwanza. Audio nyingine nilisema kwamba emission yangu nyingine nilifanya. Nilisema kwamba General ya Kutumba amefanya kazi nzuri na wakina Ebuela. Na kama ile Fizi leo imesimama, Kongo leo kama balkanization haijafanyika, ni kwa ajili yao vijana. Sio mimi mlongecha pale. Nina reconnaître ni kwa ajili yao. Walifanya kazi nzuri. Lakini leo hii wanaye watukana ni wanani? Sio watu makabila nyingine. Wanao watukana ni wale wale wanao watetea. Ninao ujumbe wa kuambia vijana wetu, jeshi la wananchi, amfanye kazi kwa ajili ya ndugu zenu. Mnafanya kazi kwa ajili ya vokasio ya Mungu iliyo ndani yenu.
Musiangalie a gauche a droite muendelee. Na Biblia inasema Mungu atafanya maadui zako watakuja kuanguka chini ya miguu yako mara saba. Sasa Daudi alipomkimbia mfalme Sauli alijirefije kwa Wafilisti. Alipojirefije kwa Wafilisti, Wafilisti wakampenda akawa rafiki yao, wanaenda kwenye vita, maadui wengine Daudi anapigana upande wao. Lakini ilipofika vita, ilipofika vita vya Wafilisti na wa Israeli, Daudi alikuwa tayari kwenda kupigana na Sauli. Lakini tatizo lilitokea nini? Watu wa mfalme wa Filisti akisema Daudi ni Myahudi, tukienda kule atatugeukia kwanza kutuua, tusiende naye. Daudi alikuwa tayari kupigana. Jifunze kwa nini Daudi alienda kuungana na Wafilisti kupiga wa ndugu zake. Kwa ajili ya tabia ya mfalme Sauli, hakumpenda Daudi. Na vijana wetu wengine wanaweza kukimbia, kutukimbia sisi, kufanya kazi na sisi, kwenda kufanya kazi na maadui, labda ni kosa letu sisi, labda tukua tayari kuwasutenia. Tuna vijana wetu tunawalaani leo wanafanya kazi na maadui. Daudi kulifika wakati alifanya kazi na adui wa Israeli, wakati wa mfalme Daudi. Nimewapa mistari muisome. Tuna vijana wetu wanaofanya hiyo kazi na maadui leo, lakini tunawalaumu. Unajua kwa nini? Labda ni comportement zetu. Lakini Daudi, Wafilisti wakukubali waende wapigane na Sauli pamoja na yeye, wakakataa kabisa. Sasa Daudi alipokuwa narudi akakuta kwamba Wamaleki nao wamekuja, wamechukua familia zao na watoto wao na wake zao, wakawakamata notaji. Jibu ilikuwa namna gani? Daudi akasikitika. Jeshi la Daudi lote likasikitika. Hiyo imeandikwa katika kitabu cha Samueli sura 28 na sura 30. Nitasoma hiyo. Daudi akaenda wapi? Akaenda kumuona kuhani mkuu Abiatari. Akamwambia nipe ile ephod, ile wanavaaga makuhani shingoni. Akaenda akakunja magoti, analia, anasema Mungu, wamechukua wake zangu na watoto wangu, wake wa maskari wangu na familia zetu, kila kitu wamechukua maadui. Tufanye nini? Mungu niambie nifanye nini? Ndugu zangu, vita tulivyo navyo, tusimwache Mungu. Daudi yuko anaomba, kule jeshi alilonalo lote likamgeukia. Likasema, Daudi, wake zetu na familia zetu zimetekwa nyara kwa ajili yako. Ni wewe umetushawishi twende tuwasaidie Wafilisti. Sasa angalia, sasa Wamalekite wamechukua familia zetu, tutakuua, utapigwa mawe. Ndugu zangu, kuna wakati kiongozi unakataliwa na watu wote, kuna wakati kiongozi unanuka. Lakini kitu kimoja ujijue kwamba, ujiamini, hii kazi ninayoifanya Mungu amenipa upako, hii kazi ninayoifanya Mungu yuko pamoja nami. Daudi alienda kwa Mungu. Ndugu zangu, najua kazi hii hakuna mtu alinipa. Matatizo yote nayapeleka kwa Mungu, kama vile Daudi alivyofanya. Daudi aliomba Mungu, lakini Mungu alimuongoza Daudi akasema, nenda utawaokoa wote, utawapokonya wote. Daudi akaambia wanajeshi, twende sasa. Wale wote wanajeshi zaidi ya 600 wakasema, twende kupigana tena na familia zetu zimeenda, hatutaenda. Ni sasa Mandela anasema, who is with me? Who is with me? Kukatokea watu 400 wakaungana na David na Daudi, 200 wakakataa. Daudi alikwenda na watu 400. Walipokwenda njiani wakakuta mtumwa Misri amechoka. Wale waliochukua familia zao mateka wakati wamemtupa kwa sababu ameshindwa kutembea. Wakampa chakula, wakamsaidia. Biblia inasema hivi, adui wako akiwa na njaa, mpe chakula. Wakati mwingine adui tunaendelea kupiga piga adui, adui anaweza kutusaidia kupiga adui mwingine. Ninaomba wandugu mwe na hekima. Vita tunavyovifanya, kuna wakati tunaweza kuongea na adui kwa kutusaidia kumpiga adui mwingine.
Kwa hiyo sipendi muone kwamba mngecha anaongea na adui, amuelewe kitu gani tunafanya. Tunafanya kutokana kile Mungu anatuongoza. Daudi alikutana na Misri, wakampa chakula, wakamnywesha, wakaanza kuongea naye. Waliochukua familia zetu wako wapi? Misri akasema hivi, wale nilikuwa adui wako, lakini na hivi sasa na mimi ni adui wao. Wameniacha hapa nife. Nihakikishie kwa Mungu wako, kama nikikusaidia utaniokoa. Ndugu zangu, Daudi akasema tia maparoli. Ninawapa hekima, muone hekima. Adui wa adui yangu anaweza kuwa rafiki yangu tu leo. Nasema tena, adui wa adui wangu anaweza kuwa rafiki yangu leo, ambaye atanisaidia, kwa sababu vile anavyojua kwa maadui zangu mimi sivijui. Misri baada ya kumpa chakula, kwa kumsaidia akapata nguvu, akamwambia mwende upande fulani mtawakuta, na wako hivi wako hivi, akawapatia plani yote. Na Davida akachunga maneno yake. Walipokwenda, Daudi aliwapiga wale maadui wote wa Amalekite wote, akaokoa wake zake na wake wa jeshi lake, vitu vyote vile jeshi walikuwa nalo. Akavichukua vyote. Akapokonya kila kitu. Wakaanza kurudi. Biblia inasema hakuna hata mmoja aliyekufa. Najua nchi yetu inataka kuchukuliwa. Naomba wale wanaonielewa, twende kwa Mungu. Tumuulize Mungu tufanye nini. Mimi niko namwambia Mungu, niko na plan tayari. Mungu ameniambia nchi yetu haitakwenda. Biblia inasema watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Kama nchi iko divize, kama nyumba iko divize, nyumba haiwezi kusimama. Paka mliyefuga nyumbani atafurahia. Daudi alikuwa na shangwe, wake zake walikuwa na shangwe, wale wa jeshi 400 wote walikuwa na vigeregere. Walipokuja kufika mahali kwenye kempi yao, wakakuta wale wa jeshi 200 ambao walikataa kwenda, na wao wakawa na furaha. Sasa ikawa wakati wa kugawa sasa bite. Wanataka kugawanya zile nyara walizozikamata. Wale waliokwenda vitani wakasema tutawapatia, kwa sababu hamkwenda na sisi. Sawa sawa vile Recha alivyofanya Kinshasa. Hatutawasaidia watu hawa kwa sababu hawakupenda kutusaidia. Lakini Daudi alisema hapana, ni ndugu zetu. Hata kama hawakuja na ninyi, hawakuja na sisi, tuwapatie. Niko na waasiri na ninyi mnaonitukana leo. Tunafika Kinshasa, tutakupa kazi. Inchi inabadilika, utakuwa vizuri. Hatuna ile rankine. Ninajua uko nasema kwa sababu una uchungu wa inchi yako. Uchungu wa nchi yako na kuumiza. Sasa unapoona daktari mlongesha, labda unaona yeye ndio anaharibu zaidi. Hapana ndugu yangu. Hapana ndugu zangu. Tusimame bega kwa bega. Vita tulivyo navyo havikuanza leo. Daudi alinyanganywa kila kitu. Alinyanganywa wake zake na watoto. Alinyanganywa mali yote aliyokuwa nayo. Lakini kitu kimoja, alijitia nguvu, alijitia imani katika Mungu. Na Mungu akamwambia nenda, utapokonya kila kitu. Ndugu zangu, haki huinua taifa. Nani atasimama kutetea haki? Nani atatetea haki katika Kongo? Ushindi wa Kongo niko na watangazia ni wetu sisi, kwa sababu tuko na Mungu. Kazi hii ninayoifanya siifanyi kwa ajili yangu mwenyewe. Ninafanya kazi hii kwa sababu Mungu aliniomba niifanye. Na ninafanya kazi hii kwa amri ya Mungu. Daudi alipomuua Goliati, huyo Daudi huyo, ndugu zake wa Daudi, kaka zake, ni wale walikuwa wa kwanza kumpiga mawe. Lakini Daudi aliposhinda, kaka zake walikuwa wanapiga vigeregere sasa. Waliompiga Joseph mawe ni kaka zake. Waliomtupa Joseph katika shimo ni wanani? Ni ndugu zake. Waliomuuzisha Joseph ni wanani? Ndugu zake. Nimeenda katika mikutano ya kusaidia ndugu zangu Unajua nilikuja nimepigwa mlambo na ndugu zangu mimi. Mpaka nitia mlambo tena. Mimi nilikuwa nawasaidia tena wakanipiga mlambo. Lakini Mungu wa babu zetu akashuka.
akaondoa kila kitu. Sasa wewe ulinitumia mlambo, ujue kwamba ulinitumia mlambo au kufanya kazi. Ndugu yangu tena, namjua, ananitupia mimi mlambo. Fata video hii usikie. Sasa mtu anatoka hata ukimbizini, anakuja na bulozi mpaka Marekani, mpaka Ufaransa, mpaka Belgium, anaibeba tu aende. Anakuja nayo kutupia watu mlambo. Mie mlokeza niko nasema hapa, nilitupiwa mlambo na ndugu yangu. Naenda kuwasaidia kwenye mkutano, atapita hapa, bakatia. Nikakanyaga. Lakini Mungu wa babu zetu, na ule upako wa Mungu ndani yangu, ukashindwa. Kwa hiyo ndio nataka niwaambie ndugu zangu, hii kazi ninayoifanya, hakuna mtu aliyeninome. Hakuna mtu aliyenichagua, nimechaguliwa na Mungu. Yule anaona kwamba Mlongecha anafanya vizuri, shikamana nami. Yule anaona ninafanya makelele, hakuna sababu. Ufanye maudio ya kunitukana, hautanisaidia kitu. Na usifikiri kwamba mimi nitaacha. Nina mzigo rohoni mwangu. Musa alipotumwa na Mungu kuokoa watoto wa Israeli, wanani waliompiga Musa mawe? Ni ndugu zake waliosema, nani alikufanya uwe kiongozi wetu? Tutakushitaki kwa Farao. Ndio maana Musa alikimbia. Lakini yule yule aliyemkataa ndio huyo huyo Mungu aliwatumia. Ndugu zangu, ninafanya mapinduzi haya kama vile Robert Mugabe Zimbabwe alipigana juu ya Zimbabwe, kama vile Nelson Mandela South Africa, kama vile Jomo Kenyatta kule Kenya, kama vile Julius Nyerere Kambarage alifanya Tanzania, kama vile wakina Lumumba na Laurent Desire Kabila walifanya Kongo. Ndivyo ninavyofanya kufanya namna gani Kongo yokolewe. Nimeenda kwa masomo, niko na objective moja. Ninajiprepare mie peke. Na ninajua. Nimekwenda ofisi nyingi. Nimeonana wakubwa wengi, wananijua. Hata kama wataona video na Joe kijana tunamjua. Kwa hiyo ndugu zangu, wanaonipenda waniombee. Wasionipenda wanywe maji. Wasubiri kile tutafanya. Ninataka niwaambie kwamba ushindi wa Kongo ni wetu. Na nchi yetu haitakwenda. Nchi yetu haitakwenda. Tunajua la kufanya. Na Mlongecha hatakufa mpaka nchi ya Kongo imeokolewa. Mlongecha hatakufa sasa hivi kwa sababu yuko na misho ya kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kumaliza ujumbe wangu. Ninawaomba kwamba tuwe na umoja. Ni umoja utatusaidia sisi. Tusifikiri kwamba wengine wanashindwa kuifanya kazi hii ninayoifanya kwa sababu gani? Wanataka kupendwa na kila mtu. Kama unafanya hii kazi unataka kupendwa na kila mtu hata iweze, kwa sababu Mungu mwenyewe mbinguni hapendwi na watu wote. Muniulize, nauliza swali. Mungu anapendwa na watu wangapi? Kama Mungu anapendwa na watu wote, kanisani kungejaa watu. Lakini utaamka asubuhi hata mtoto wako uliyezaa asema sitaenda kanisani mimi. Nimechoka nataka kujilalia. Hapendi kwenda kanisani. Mtoto wako. Wangapi wanakataa kwenda kanisani? Wangapi wanakataa kumwamini Mungu? Na ndio Mungu mzuri. Na ndio Mungu anayetupatia jua. Ndio Mungu anayetupatia maji. Ndio Mungu anatupatia upepo, anatupa chakula, anatupatia mvua. Anatupatia kila kitu huyo Mungu huyo. Lakini watu wanamkataa. Sasa, ki suije? Mie Mlongecha ni nani? Nipendwe na kila mtu. Kwa hiyo ninakukaribisha matusi yote. Kwa sababu Mlongecha alishakufa, akafufuka. Utukane ile maiti, haisiki yake. Ndiyo mii. Kama unataka unitukane, hautafanikiwa. Kwa sababu haitanirudisha mimi. Ni vizuri tu unipende. Unitukane. Uko unanifanyia publicity. Kwa sababu yule mwenye alikuwa hajajua Mlongecha atakuwa na curiosity. Huyu kijana ni nani? Kuna mwanaume mmoja alikamata picha za siri kwa mke wake. Akatia mtandaoni, akasema kwamba ngoja nimuonyeshe. Alipotia mtandaoni, wanaume wakaanza kumtafuta. Mtupatie namba yao mwanamke, ni mwanamke mzuri sana. Oh, tunampenda sana. Mwanamke tena mwanaume tena kafuta picha. Sio, naona. Kwa hiyo unaomba nitukana, kuna watu watanipenda kwa kalite yangu. Kwa hiyo mimi siko kuku hapa, siko mkia hapa. Mimi niko mwanaume. Aluta continue. Wale walio na wivu kwa ajili yangu, wivu watawapeleka mahali. Ninyi mnachukua picha zangu kwenye Facebook, mnaanza kuniandikia, muandike. Lakini Mlongecha hata rudi.
ninasimama na imani ya Daudi. Ninasimama na imani ya Mungu. Tutashinda vita hivi. Asanteni sana kwa wale walionifuata. Mungu awe pamoja nanyi.